umetudisappoint. Wewe kwanza deputy governor umeleta ngapi? Siara yao unatuitia. Unadanganyilia Letoo wewe 10 wewe uoe mmoja. Aili, wakati nimeanza kusema mama kaunti amesema bibi moja, aili ndio ameshika kichwa. That money. Akasema ngambo. Mwambieni. Alafu na demo kwa pale tuile rafiki yetu Letoo. Tumekuja hapa kwa vitu mbili. Nafikiri moja umetutisappoint. Ya kwanza tulikuja sherehe. Ya pili tulikuja kuona mapipi wanne. Wewe umetudisappoint. Kwa hivyo Irene, tunaomba wewe usiangalie sana simu ya Letoo. Bado tunangoja mapipi wengine watatu. Ama na mwana Irene, wewe umekubali hii mwanaume. Sikujua watu wa news pia wanapanganga sherehe kubwa kama hii. Pongezi sana rafiki yangu. Ya tatu, nataka ni kuombe vitu mbili, ama ni waombe nyinyi wawili, kwamba kwa ndoa mnafaa kukua na heshima. Ya pili, upendo. Na kwa Irene, isifike siku ile unasifu brother wa huyu Letoo mbele ya Letoo. Hini mnasikia hao? Usisifu brother wa Letoo mbele ya Letoo. Pendana na Letoo na hii maisha itakuwa sawa sawa. The Bible says getting a wife is a good thing in life. So kwa niaba ya gavana wa Narok, wacha niwaambie asanteni na pongezi kwa Letoo. Hakuweza kufika hapa, kuna maneno imemsuia kidogo, lakini amesema atakutafuta, mtaongea na yeye. Alikuwa na zawadi yake. Kwa hivyo asanteni sana, sitaki kuongea mengi. I am very disappointed, lakini bado tuko na imani, tunangoja hiyo maneno mengine. Kwa hivyo asante sana, wacha nikupe pia zawadi yangu hapo, alafu sisi tumalize. Pia tuko na ujumbe kutoka Oscar Sudi, MP wa kule Kapseret. Amesema alikuwa akuje pia hapa lakini amechelewa, na anafuata hii sherehe, ameona imeisha. So kwa hivyo amesema atakupea zawadi kule kwa bunge ama kule Nairobi. So mtaongea na Rebecca Tongei alete hiyo maneno amesema. Kwa hivyo asanteni sana, na tunaomba hiyo maneno ya UDA inakuja, hiyo ya grassroots elections, tunaomba wale delegates mumalize hiyo maneno, tukipatana hapa juu tumpatie gavana ule mtutu ambaye amefanya kazi mingi hapa kama chairman wa kusimamia UDA yote hapa Narok mzima. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sangida, na naona wewe uko juu pia, umevaa viatu kama yangu bwana. Wow, endo shoki deputy governor ngai. Kikira naidi. Kagi adiaga ikitu agodi ene, lazima tushukuru wa viongozi. Mtu wa kwanza Rebecca, Mungu akubariki sana. Kama rafiki wa Letoo, kinamboleni wanasema tukuambia sana. Umemshikilia sana tangu kitambo. Na unana ametoka kwenu kweli. Na nyinyi ni wife material wa kuonekana kama wewe. Akina zibari hiyo, Mungu akubariki. Karibu sana. Lakini ng'ombe tutakujia. Tutakujia ng'ombe. Tutakujia ng'ombe. Haya. Rafiki yangu Lea, Mungu akubariki. Tumefurahi sana. Viongozi walikuwa hapa, akina Simba Arati walikuwa. Kimbunga Gerayo, Anasia Yule. Negi jashi. Enda kwa Letoo, umesikia wenye Rebecca Mises. Nae hii ni kuluo. Gabo, David Governor anasema, umetudisappoint. Kwa kwanza David Governor umeleta ngapi? Siara yao natuitia.
Mnadanganyilia Letoo wewe 10 wewe uoe mmoja. Aili, wakati nimeenda amesema mama kauli amesema bibi mmoja. Aili ndio ameshika kichwa. Tangu mbona? Akasema mungu mwambieni. Alafu na demo kwa pale tuwili Narok. Aili tufurahi. Wewe utaishi kwa mama yote. Na unajua mimi nikisema hakuna kuletu mwingine kwani nani rafiki ya Letoo zi mwereji? Sini moja tu. Soma Magnus. Wana nakara ina norma singuwa kini polisi by the way. Hii, na hiko nyoro li. Nge ngireng. Kusu njuma imbus. Imbus. Sijasikia mtu wa mpea baka. Mpea baka hata mtu. Apa? Yu ya panya. Mpea baka. Mpea baka. Aya. Mwereji ako na basha. Kama uko na basha, uliku umepewa. Huyu binadamu anaitwa Kennedy Murithi. Unaletea yeye hiyo bahasha. Nara na jendo kineaua, labda ituki bonune niti. Nikira na jaji moro Letoo. Uwe nego kama mheshimiwa. Oh, hiyo si bahasha. Nimeshikunia mtu wake bahasha leo tutaingia. Yes. Mheshimiwa Jen Chebet, former MCA from Mount Elgon. Mheshimiwa